To discuss about the shrewd manager. Leo tunaenda kuongea kuhusu yule karani mjanja. We gave out the homework. Tulipeana kazi ya ziada. Who found that book? Nani alipata hiyo kitabu? We gave out this homework. Tulipeana hii kazi ya ziada. Now the book it is in the Luke. Kitabu ni Luka. We are reading from chapter 16. Mlango wake ni wa 16. From verse 1 as we continue. Kuanzia mstari wake mdogo wa kwanza tunapoendelea. The topic is about the shrewd manager. Ujumbe wetu wa leo ni karani mjanja. Jesus said to his disciples, there was once a rich man who had a servant who managed his property. The rich man was told that the manager was wasting his master's money. So he called him in and said, what is this I hear about you? Hand in a complete account of handling of my property, because you cannot be my manager any longer. The servant said to himself, my master is going to dismiss me from my job. What shall I do? I am not strong enough to dig ditches, and I am ashamed to beg. Now I know what I will do. Then when my job is gone, I shall have friends who will welcome me in their homes. So he called in all the people who were in the debt to his master. He asked the first one, how much do you owe my master? 100 barrels of oil. He answered, here is your account. The manager told him, sit down and write 50. Then he asked another one, and how much do you owe? 1,000 sacks of wheat. He answered, here is your account. The manager told him, write 800. As a result of the master of this dishonest manager praised him for doing such shrewd thing. Because the people of this world are much more shrewd in handling their affairs than the people who belong to the light. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, tajiri mmoja alikuwa na karani wake. Huyu karani alichongewa kwamba alitumia ovyo mali ya tajiri wake. Yule tajiri akamwita akamwambia, ni mambo gani haya ninayoyasikia juu yako? Toa hesabu ya mapato na matumizi ya mali yangu, kwa maana huwezi kuwa karani tena. Yule karani akafikiri, bwana wangu amenifukuza kazi ya ukarani. Nitafanya nini? Kwenda kulima siwezi, kwenda kuombaomba kama maskini ni aibu. Nami najua ya na kufanya, ili nitakapofukuzwa kazi watu waweze kunikaribisha nyumbani mwao. Basi akawaita wadeni wa bwana wake mmoja mmoja, akawaambia yule wa kwanza, unadaiwa kiasi gani na bwana wangu? Yeye akamjibu, mapipa 100 ya mafuta ya zeituni. Yule karani akamwambia, chukua hati yako ya deni, keti haraka, andika 50. Kisha akamuuliza mdeni mwingine, wewe unadaiwa kiasi gani? Yeye akamjibu, magunia 100 ya ngano. Yule karani akamwambia, chukua hati yako ya deni, andika 80. Basi yule bwana akamsifu huyo karani asiye mwaminifu, kwa kuwa alitumia busara. Kwa maana watu wa dunia hii wana busara zaidi na mambo ya kuliko watu wa mwanga. Now, praise Jesus. Bwana asifiwe. Hey, now there was this a shrewd manager. Basi kulikuweko na huyu karani mjanja.
who was managing an account of his boss. And then the report came to the boss. This your accountant is not an honest person. The boss called the accountant. Come over with everything. I want you to hand in the office of an accountant. Now this manager now said to himself, I am old enough. Mimi ni mkubwa zaidi. I cannot dig ditches. Siwezi chimba mapipa. I cannot go to people to start begging. Na siwezi anza kuombaomba. But I know what I'm going to do. Lakini najua kile naenda kufanya. Now listen to this shrewd manager. Basi sikiza huyu karani mjanja. After this shrewd manager realizing what has happened. Baada ya huyu karani mjanja kugundua kile ambacho kimefanyika. That he has been known for his dishonesty. Ya kwamba ame igondolewa kwa ajili ya kutokuwa mwaminifu. And the boss has called him to hand in the accountant office. Na mwajiri wake alishamuita akaweza kuleta hesabu za ofisi yake. And he then realized and looked at himself. Na hata amejitazama na kaelewa. And he said to himself. Na akajiambia mwenyewe. I am old enough to dig ditches. Mimi ni mkubwa zaidi kwa kuchimba mapipa na mtaro. And I cannot go to continue begging. Na pia siwezi endelea na kuomba omba. Because the people they knew me as a big accountant. Kwa sababu watu walinijua kama msimamizi mkubwa. Now listen to this statement. Sasa sikiza hili ujumbe. Now he said. Na akasema, even though I'm going to lose my job. Ijapokuwa naenda kupoteza kazi yangu. But before I lose it now. Lakini kabla sijaipoteza. I know what I'm going to do. Ninajua kile naenda kufanya. Then he planned himself very well. Na basi akajipanga vyema. And he called the people who had borrowed from the company. Na akaita wadeni wote wa hiyo kampuni. And he told them. Na akawaambia, unadaiwa kiasi gani hii kampuni? Another one said 100. Mwingine akasema 100. He told this guy. Akamwambia huyo mtu, "Rabu here. Wewe futa mali hapa." 50. Andika 50. He called another one. Na kaita mwingine, "How much?" Ni ngapi? 1000. 1000. Rabu here. Futa hapa. Write 800. Andika 800. He continued saying like that. Aliendelea kufanya hivyo. Then he said. Na tena akasema, "After this, baada ya kufanya hivyo, to make these people to be my friends. Naenda kufanya watu wawe marafiki zangu. When I come out from this place, nitakapoondoka mahali hapa, so I will not lose anything. Ili nisikaweze kupoteza chochote. I will not come out empty-handed. Sitatoka mahali pale mkono mtupu. I will follow them. Nitawafuata. The remaining balances, ile mabaki ambayo yamebaki, they will give it to me. Watanipatia mimi. So that I can continue from here. Ili nikaweze kuendelea kutoka mahali pale. And the boss wise this guy is was. Na bwana katazama jinsi huyu karani alikuwa mjanja. And the boss says, na mwajiri wake akasema, this guy is dishonest. Huyu mtu sio mwaminifu. But I am praising him for one thing. Lakini namsifu kwa ajili ya jambo moja. Yes, calculations. Mahesabu zake. And he said to this guy, na akasema kwa huyu mtu, the people of this world, watu wa dunia hii, they are good in calculations. Ni wazuri kwa mahesabu. Even more than the people who are in Christ. Na hata zaidi ya wale ambao wako katika mwanga. Now my question was, sasa leo ilikuwa, why did the boss decide to press the guy who was dishonest? Mbona majiri aliamua kupongeza huyu mtu ambaye hakuwa mwaminifu? What that guy did? Kwa kile ambacho alifanya, it was not right. Haikuwa haki. But now the boss, lakini sasa mwajiri, so his calculations, akatazama hesabu yake, and he praised him, na akamsifu for dishonesty, kwa ajili ya kutokuwa mwaminifu. Now my question is, sasa swali langu ni hili, why, mbona, did the boss praise the shrewd manager for dishonesty? Mbona tajiri alipongeza huyu karani mjanja kwa ajili ya kutokuwa mwaminifu? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jesus. Huyu karani mjanja, the shrewd manager, mwajiri wake aliangalia mambo yenye alikuwa ile calculation yenye alifanya hapa. The boss looked at his calculations. Na akaangalia vile wale ambao wako katika mwangaza wanafanya. And he looked at the calculation of the people who are in the light, how they do. Akaona kwamba even though huyu jamaa kipi amefanya ni kibaya. Even though this shrewd manager has done what is dishonest. Lakini ametumia hekima ile ya duniani. But he has used the act of wisdom.
kuliko wale ambao wanatumia hekima ya Mungu. Than the people who are using the knowledge from God. Kwa hivyo ikamaanisha kwamba and it meant wale wenye wako katika mwangaza, the people who are in the light, hawana zile mahesabu. They don't have those calculations. Kwa sababu wangekuwa na zile mahesabu, if they could have that calculations, wangekuwa mbali, wangekuwa nafikiria mbali kuliko huyu jamaa. They could have been even thinking farther than this road manager. Hii ni kitu kilifanya huyu jamaa kawa mbele yao. What made this road manager to be more clever than the believers? Huyu mdozi aliona kwamba alifanya mahesabu kuliko wale wenye the calculation of the road manager made the boat to subdue him. Someone else. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niki, mimi naelewa hii kitu. The way I understand this theory. Huyu karani, this shrewd manager. Alikuwa mjanja. He was so shrewd. Sababu alikuwa anafanya hivyo leo. Because he was doing like that. Juu sisi wote tunasemanga mali unafanya kazi. Because most of the people here will say where you work. Ndio mali unapata kitu. And the way you will get something. So yeye mwenyewe alikuwa mjanja. Now this guy was so cunning. Akajiekelea kimona inchi sasa. And then he decided to go the way the world needs it to be done. Ili aweze kupata kitu. So that he can get something. Ndio maana hata mkubwa wake. That's why even his boss. Alipoona. When he saw. Jinsi anapata kitu kutoka kwa ujanja wake. The way this guy has done his calculation. Ndio maana mkubwa wake alizidi kumpongeza. That's why even his boss continue praising this guy. Nataka kwanza na mstari wa Paulo. I just want to start with a scripture from Paul. Paulo analia akisema sana. Paul is crying and saying, anahubiri Yesu. He is preaching Christ. Lakini kuna kitu kingine ambacho kinamsumbua. But there is something that is disturbing him. Anajiuliza. Now he is asking himself, atakuwa na faida gani? What profit will he have? Kufanya hii kazi ya Mungu yote. To do God's work. Na afanye watu wawe watumishi wa Mungu. And make people to be servants of God. Alafu ya siku ya mwisho aingie kuzimu. And at the end he lands in hell. Hiyo ndio swali ambalo Paulo anajiuliza. That is now the question Paul is asking himself. Na hii ndio ilikuwa swali ya huyu karani mjanja. And this was the question of this shrewd manager. Nitafanyaje kazi katika hii kampuni? How will I work in this company? Nifaidishe tajiri. And then I profit the boss. Alafu baadaye niambuke katika hasara. Then I land in a loss. Sasa hii katika injili kwa namna fulani. Now in this, in the gospel, it is having a different message. Kwa mimi na wewe ambao tunaamini Kristo. For me and you who are believing in Christ. Kukaa katika injili miaka yako yote. Now to be in the gospel for all your years. Kukua mwimbaji bora. To be a very good singer. Ambao watu wanamuinamia. That the people they can even bow before you. Alafu watu waokoke kupitia katika mwimbaji wako. Amen. Can you see the salvation through your singing? And at the end time, upate asali kwenda kuzimu. Now you get a loss to go to your uncle the devil. Ndio yako. That's according to Steve. Now Steve is handling it now spiritually. Sasa nimeguza kiroho. Unajisanga. The team is handling this matter spiritually. Steve is anashughulikia hili swala kiroho. What profit will you get? Ni faida gani utapokea? To serve Jesus all your life. Utumikia Yesu Kristo katika maisha yako yote. And even to be used to bring people to Christ. Na hata utumike kwa kuleta watu kwa Kristo. And at the end, lapo mshoe, you are self. Wewe mwenyewe. You don't enter where you are telling people they should enter. How taidia mahali unaambia watu waweze kuingia? You don't get the reward you have been telling people they will get. However, hautapokea ile dues ambayo unaambia watu watapokea. What benefit will you get? Ni faida gani utapokea? That is according to Steve and it's right. Yeye ni kulingana na Steve na kwa sawa. Now, this road manager, huyu karani mjanja, did the calculation. Alipiga mahesabu. And the boss said, na mwajiri wake akasema, whatever he did, chochote ambacho amekifanya, it was not right. Haikuwa ya haki. But it pleased the boss. Lakini ilimpendeza mwajiri wake. Why did it please the boss? Mbona ilimpendeza mwajiri? He compared the calculation of this guy. Alijaribu kulinganisha mahesabu yake and the calculation
of believers. Na amehesabu ya wanaoamini. The way Felix has said. Jinsi ndugu yetu Felix amesema. And they find out. Na akapata kwamba. The calculation of that shady manager. Mahesabu ya ile karani mjanja. It was more than the calculation of believers. Ilikuwa ni zaidi ya mahesabu ya waumini. For example. Kwa mfano. We have seen believers. Tumeona waumini. Even to build a church. Hata kujenga kanisa. They cannot. Hawezi. And a mosque. Na msikiti. One person. Mtu mmoja. Can stand. Anaweza simama. And say. Na aseme. Give it to me. Mniachie hiyo ndenga. You understand how the difference? Unaelewa tofauti. A mosque. Msikiti. Can be built by one or two people. Inaweza jengwa na mtu mmoja au wawili. A church. Kanisa. Where there's a thousand of people. Mahali kuna watu maelfu ya watu. They cannot. Hawezi. What are they saying? Na mahali wanasema. We are preaching the true Jesus. Tunahubiri Yesu wa kweli. What are they saying? Mahali wanasema. It is Jesus who has everything. Ni Yesu ndiye ako na kila kitu. What are they telling you? Mahali wanakuambia. When you find Jesus. Unapopokea Yesu. You have found everything. Umepokea vyote. We have seen churches. Tumeona makanisa. Even if you look at the structure itself. Hata kama ukiangalia mjengo wake mwenyewe. Even you wonder if it's a church. Hata unashangaa ikiwa ni kanisa. You will find a good car being parked outside. Utapata gari ya kifahari inasimamishwa pale nje. But inside. Lakini ndani. People that are sitting on the floor. Watu wanakalia makumbini. Someone is parking a vehicle outside. Mwingine anaegeza gari kule nje. But is coming to sit on the papyrus reeds. Na anakuja kukaa kwenye jamvi. Someone is coming to sit. Mwingine anakuja kukaa on the chair that is broken. Kwa kiti ambacho kimevunjika. Outside. Kule nje. Is having a car. Ameweka kule gari. Praise Jesus. Bwana asifiwe. For example. Kwa mfano. We have seen world concerts. Tumeona mkutano mengi za nje. If a world musician. Ikiwa mwimbaji wa dunia. Want to hold a concert. Anataka kuweka ama kuandaa mkutano. One car. Kampuni moja. You can find the Coca-Cola. Unaweza pata Coca-Cola. Sponsoring this whole concert. Ikisimamia hii mkutano wote. To ensure everything goes successful. Kuhakikisha kwamba kila kitu imeenda jinsi inavyotakikana. Come to the church. Kuja kanisani. It is rare to see such a thing. Ni ngumu sana kuona kitu kama hiyo. Look at satanic hordes. Hebu angalia viumba vya kishetani. How they have been built. Jinsi vimejengwa. Good houses. Vyumba vizuri. Even if you go there. Hata unapoenda kule. Everything required is there. Kila kitu ambacho kinahitajika iko kule. Food is there. Vyakula iko mahali pale. They are donating day and night. Wanapeleka mahali pale kila siku. Clothes are there. Mavazi yapo. They are paying the school fees. Na wanalipa karo. They are doing everything to please people. Wanafanya kila kitu kwa ajili ya kupendekeza binadamu. Come to the church. Kuja kanisani. Pastor is eating everything. Mchungaji anakula kila kitu. And is the one having everything. Naenda kuna kila kitu. Listen to this one. Sikiza hili. You come to the church. Unakuja kanisani. Pastor is eating everything. Mchungaji anakula kila kitu. And is the one having everything. Naenda kuna kila kitu. Have you seen that one? Umeona mambo kama. The calculation of the world. Mahesabu ya dunia. People that have voted. Watu wamejitolea. Look at the world people. Angalia watu wa dunia. How people they can support a world music. Jinsi watu wanaweza simama na mwimbaji wa dunia. This is a song. Huu wimbo wa karibuni hivi. Falling with it. Yaanguka nayo, yaanguka nayo. Everyone, everywhere. Kila mtu, kila mahali. Falling with it. Wakorina zile za anguka nayo, yaanguka nayo. Even if you get the believers. Hata unapata waumini. In their phones. Kwa maji kwa simu zao. When they are posting something. Mahali wakati wanaweka kitu mtandaoni. Falling with it. Anguka nayo. Falling with it. Anguka nayo. I have never seen Stoyana, a wild person mtu wa dunia copying something from the gospel. Aki copy kitu kutoka kwa injili. But I have seen the believers. Lakini nimeona waumini copying something from the word. Wana copy vitu kutoka kwa dunia. When a something comes. Wakati kitu inapokuja. A language comes. And look of land imeinuka. You will see believers. Utaona waumini also acting on it. Well, pia wakishughulikia. That's why that boss now. Hiyo ndio maana yule tajiri has been observing believers and world people. Amekuwa akitazama watu wa dunia na waumini. And he came to find out. Na akakuja na kuelewa. World people that are serious than believers. Watu wa dunia wako na umakinifu kuliko waumini. For example. Kwa mfano. There's a
nchini Kenya. Kulikuwa na waziri ambaye alikufa nchini Kenya. I don't know which year. Sijui ni mwaka gani. And the one people they gathered at All Saints Cathedral. Na watu wote wa dunia walikusanyika kule All Saints Cathedral. They said. Na walisema. In 30 minutes. Kwa muda wa dakika 30. Already 30 million had been already collected. Walikuwa wamesha changa milioni 30. 30 minutes. Dakika 30. Already 13 million has already been collected. Tayari milioni 13 imeshawekwa pamoja. Get come to the church. Kwenye kanisani. If someone dies, kwa mtu amekufa, even to contribute, hata tu kuchangia, it is war. Ni vita. And even that money is going to be contributed. Na hata kama hiyo pesa itashughulikiwa, pastor is going to smash all of it. Mchungaji anaenda kukula na kupoteza pesa yote. With his cabinet. Na yeye na wandani wake. And they will say, na watasema, the church has not contributed. Kanisa halijatoa mchango. Look at the world matters. Angalia vitu vya dunia. The time wa mago died. Wakati wa mago alikufa. I saw, niliona Raila standing and saying, Raila kisoma kisema, about the meat. Hiyo mambo yote ya nyama. Leave it to me. Hiyo mniachie. Another one said, na mwingine akasema, about the transport. Mambo ya usafiri. Leave it to me. Mniachie. Another one coming and saying, na mwingine akasema, about the beverages. Mambo ya vinywaji. Leave it to me. Mniachie. Since that time he died. Kuanzia ule wakati ambao alikufa. You know how the custom of Luyas are. Ungejua jinsi mila na tamaduni za Waluya ziko. With Luyas, kwa Waluya, when someone dies, muda anapokufa, is a celebration now. Hiyo ni sherehe sasa. Now people to eat. Watu wakule. Everything there that is happening there. Chochote ambacho kinafanyika kule, it is not a joke. Si mzaha. And these people they contributed the meat for that whole time. Na hao watu wakashughulikia nyama katika huo muda wote. All the people in the village they were eating breakfast, lunch and supper there. Watu wote kwa hiyo eneo walikuwa wanakula chakula chote kwa hiyo sipipa na jioni. These are the world people. Hao ni watu wa dunia. They organized themselves. Walijipanga wenyewe. And they said. Na wakasema. This guy has been offered. Huyo mtu amekula tukio tu. We are going to stand in the gap. Unaenda kusimama kwenye pengo. People in the West and there. Watu wa kule West and huko. Around that village, that area. Hey, they are not. They were not cooking. I'm gonna pick up. These are the wild people in the water in there. And you see how they organize themselves. I'm gonna let you know the panga. And look how the church is organizing it. I'm gonna jia ya kanisa jia when the kanisa na dipanga. When you come to the church, unapokuja kanisani, when you tell them this is the way we are supposed to do, unapoambia kama hivi ndio njia ambayo tunafuata, you find the people that are talking. Unapata watu wanaweka mzaha. You will find in the church. Utapata kwa kanisa to buy something like this. Unanua kitu kama hiki. Shilingi 350. You will find a programmer. Utapata mzamizi wa ibada. Taking the time. Akichukua muda. To announce the church. Kutangaza kanisani. We want to buy this flower. Tunapata nunua hii maua. The cost is 350. Gharama yake ni 350. Now bring what you have on the altar. Sasa leta kile kitu ambacho uko nayo hapa kwenye madhabahu. We have seen it. Tumeona. But when it comes to world matters. Lakini ikikuja kwa mambo ya dunia. Someone can stand in the gap. Mtu anaweza simama kwenye pengo. And say. Na sembe. I will bring diamond and platinum at KCC. Mimi naleta diamond platinum kule KCC. And all the bill belongs to me. Na gharama yote iko juu yangu. And even if can come out with the vehicles. Na hata naweza inuka kule na magari. To come and find you where you will be. Ili akaweze kuchukua mahali utakuwa. So that you can go there and be a witch. Ili ukaweze kwenda kule na ukaweze. And even you will see some people. Na hata nasikia wengine sleeping there one day before he comes. Wakilala pale malipale siku moja kabla ya kuja kwake. We have seen the inauguration of the president. Tumeona wakati wanaenda kuweka rais mamlaka. People they come out from Mombasa. Wanatoka kule Mombasani. One day before inauguration. Siku moja kabla ya kuchukua nafasi. And they sleep in the stand. Na wanalala pale ukumbini. Waiting for a president to be inaugurated. Wanangoja rais kuweka kwenye mamlaka. The one that are waiting for you, to be inaugurated. Yule wanayemngoja aweke kwenye mamlaka. He is coming to molest them. Anakuja kuwanyanyasa. But they are there waiting for that inauguration. Lakini wako mahali pale wanangoja mambo kama hayo. Plan for a crusade. Itaibu kupanga mkutano wa injili. You will not see people coming. Hautaona muda kikuja. People cannot come and sleep there. But if it was a world matter, recently, juicy, we saw.
coming to Kenya. Tuliona kombe leo ni yakuja Kenya. News were all over everywhere. Tangazo lilikuwa ni kila mahali. Walio mdesi gani? Walio mdesi anakuja. When you go to site. Unapoenda pale kwenye kazi. You are being asked. Unaulizwa. Are you going to be there? Wewe utakuwepo huko? Even you don't know what they're asking you. Hata hujui kile wanaweza kuuliza. Someone can tell you. Mtu anaweza kuuliza. If you will come. Ikiwa utakuja. I will buy beer for you. Nitakubalia pombe. For free. Bure. So he wants you to avail yourself. Hivyo anataka ukaweze kujipeleka. And the bill of beer. Alafu gharama ya beer. Belongs to the person. Iwe ya juu yake. That is one way to trap you. Hiyo ndio mbinu moja ya kukamata. We have seen wild matters. Tumeona mambo ya dunia. When they plan everything of theirs. Wanapofanya wanapopanga chochote yao. It is successful. Inafaidika. It is successful. Inaenda inafaidika. If a company wants to open here a breweries. Ikiwa kampuni inataka kutengeneza inataka kufungua hapa kampuni ya kutengeneza pombe. It will happen immediately. Itafanyika hapo na hapo. But if it's a church. Lakini ikiwa ni kanisa. That want to open a branch here. Ambaye anataka kuleta sehemu nyingine yake hapo. It will take years. Itachukua miaka. Why? Kwa nini? The church does not know what it's doing. Kanisa haijajua kile ambacho wanafanya. But that brewery knows what it's doing. Lakini mwenye ile kampuni ya pombe anajua kile ambacho anafanya. He knows the cost that is going to get from there. Anajua ile gharama ambayo inaenda kupokea mali pale. That's why this boss looked at this unit manager. Your man na huyu tajiri aliona huyu karani mjanja. And compared this unit manager. Akamlinganisha huyu karani mjanja. With the believers. Waamini. And these things we have seen everywhere. Na mambo kama haya tumeyaona kila mahali. Everywhere we are going. Kila mahali tunapokwenda. We have seen wild people becoming serious than the church. Tumeona watu dunia wakiwa na umakinifu kuliko kanisa. And all of you are aware. Na nyinyi wote mnajua. Even at home there. Hata kule nyumbani. That's why these people. Ndio maana hao watu. Before you die. Kabla hujakufa. They start contributing money for you. Wanaanza kukuchangia pesa. But the day you die. Yini unapokufa. You don't become a burden. Hautakuwa mzigo kwao. It's like an collection of theirs. Ni mahesabu yao. And in fact it's not them contributing. Na wale sio wao ndio wanachangia. It is you contributing for your value. Ni wewe unachanga kwa ajili ya kifo chako. So when that time comes. Kwa hivyo ule wakati ukifika. They take that your car. Anachukua ile pesa yako. And use it to value. Na wanaitumia kwa ajili ya kuzika. It's like an collection. Ni mahesabu. Because they know. Kwa sababu wanajua. You will not be able to do it. Hautakuwa na urahisi ama uwezekano kuifanya. So they come up with a strategy. Wanakuja na mipangilio. I tell you. Na wakuambia. Get in this circle. Ingia katika hiki kikundi. When something happens to you. Ili kitu kikufanyikia. We will stand with you. Tutasimama na wewe. And yet you are standing with you, with yourself. Ila hali umejisimamia mwenyewe. The calculation of the world people. My sabu ya watu wa dunia. We have seen in Kenya here. Tumeona hapa nchini Kenya. Every year. Kenya mwaka. When the election. Wakati kuna uchaguzi. There is war. Kuna vita. Why? Kwa nini? Election has been rigged. Uchaguzi umeibiwa. Who has rigged it? Ni nani ameiba? People who are there. Watu ambao walikuwa mahali pale. They are not joking with the calculations. Hawafanyi ni mzaha na mahesabu. Yes, it was on Friday. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. We were beginning somewhere. Tulikuwa na kambi mahali. And we sat with the world people. Na tukakaa na watu wa dunia. When we were eating with them. Wakati tulikuwa tunakula pamoja nao. And we started discussing with them about the government. Na tukaanza kujadiliana nao kuhusu serikali. And we tried to trap them. Na tukajaribu kuwanasa. Telling you asking the question. Tukiwauliza maswali. Do you think this president will come to the next term? Unadhani kwamba huyu rais atafaulu katika muhula wa pili? They told us. Na wakatuambia upende usipende, the president will have to continue. Huyo rais ataendelea katika muhula wa pili. Because now he's already having Raila Odinga in his pocket. Kwa sababu sahi yako na Raila kwenye mfuko wake. And if Raila Odinga is with the president. Na ikiwa Raila yako na rais. Who are you to be against him? Wewe ni nani kwa kinyume na yeye? They said. Walisema. He will continue ruling. Ataendelea na uongozi wake. And even he said. Na hata na wakasema. The calculation has already been done. Na hata mahesabu yameshafanyika. They said. Walisema. If you will vote or not. Ikiwa utapiga kura ama pana. The president will continue ruling. Rais anaendelea na uongozi. You see how courage these people have. Unaona wenyewe watu kana ujasiri. And they are not doubting about it. Na wana nafasi ya mjadala na kuhusu hiyo. When it comes to people like us. Inapokuja kwa watu kama sisi. When you are telling me about the gospel. Unapokuambia kuhusu injili. You take it as a granted. Unachukua kama mzaha. That's why the church
Ndiyo maana kanisa nowadays leo hii it doesn't have an impact. Haina umuhimu na uzito wote. That's why you see kind of satanic companies. Ndiyo maana unaona kampuni za kishetani. Now even improving day. Hata wanazidi kuendelea usiku na mchana. But the church, lakini kanisa, that is supposed to be above all these things, ambayo inafaa iwe juu ya kila kitu, is a disgrace. Inazidi tu kudidimia. Why? Kwa nini? People, they don't know the value of the church. Watu hawana umuhimu na uzito wa kanisa. If the church will take something like this one, ikiwa kanisa inachukua kitu kama hiki, I am to say that we need to contribute. Na wasema kwamba tunafaa kuichangia. Someone is there, mtu ako mahali fulani, he's having his own business. Yeye kuna biashara yake kivyake. And he's having a lot of money. Na ako na pesa mingi. He's having a jet. Ako na magari. He's also bringing a table to contribute on this flower. Yeye pia anaweza shilingi 10 kuchangia kununua hii maua. But at his company, lakini katika kampuni yake, when he want to buy a jet, anapotaka kununua gari, one person buys a jet. Mtu mmoja ananunua hiyo gari. In the church, kanisani, we need 50 people to buy one seat. Tunahitaji watu 50 kununua kitu kimoja. This table here, hii meza hapa, it takes 10 people to buy it. Inachukua watu 10 na wainunue. In the church, kwa kanisa, the people who are buying this table, watu ambao wananunua hii meza, one of those people, mmoja wao watu has made a plot. Hapo ana shamba mengi that is costing millions. Ambaye ni gharama milioni. What are we learning? Ni nini tunajifunza? That we don't know what we are doing. Ya kwamba hatujui kile ambacho tunafanya. That's why they can glass about the shield manager. Ya maana mahesabu ya karani mjanja. Police the boss. Haifurahisha mwajiri wake. Comparing with the calculation of believers. Asifananisha na mahesabu ya watu dunia. Believers, they are poor in calculation. Waumini ni wabaya na katika mahesabu. That's why you have seen. Ndiyo maana umeona. A believer can start a project. Muumini anaweza anzisha a project. And it gets somewhere and it starts there. Ifike mahali na ikwame mahali pale. But you find a robber. Lakini unapata yule mwizi. When he starts a project, anapoanza mpango wake ya wizi. Even if it is going 10 stories, hata kama itakuwa ni ghorofa ya juu, it will not end. It will not even stop one day. Haitasimama tena siku moja. It will continue. Itakuwa ikiendelea. The time of corona, wakati wa corona, when the people they were crying about economy, wakati watu walikuwa wanalilia uchumi, others were constructing big stories. Wengine walikuwa wanaendelea ujenzi wa maghorofa. Others were buying land. Wengine walikuwa wananunua mashamba. Others they are opening other business. Wengine walikuwa wanafungua biashara zao. That's what I want to tell you, my brother. Ndio maana nataka nikwambie ndugu yangu. If you have decided to follow Jesus, ikiwa umeamua kufuata Kristo, you have to know what you are following. Lazima ujue na wenyewe kile ambacho unakifuata. As the church, sisi kama kanisa, we must have a good calculation more than a should manager. Lazima tuwe na mahesabu bora kuliko yule karani mjanja. That's why in this church, na ndio maana kwa hii kanisa, we said, tunasema, we are not going to tell the people come and offer. Hatutakwambia kuja na matoleo zako. That's why in this church, ndio maana kwa hii kanisa, we are not going to supervise you to do what you want to do. Hatutakufuatilia ili ufanye kile ambacho unahitajika kufanya. Because at your home, kwa sababu kule kwako, you are doing everything perfect. Unafanya kila kitu vizuri. Why is it when you come to church? Mbona itakuwa ni kuja kanisani? You want to fool yourself. Alafu unataka kujipumaza. That was what the boss saw with the believers. Hiyo ndio kile ambacho tajiri aliona kwa waumini. A believer, muumini, at his home, kwa nyumba yake, he is very much serious. Yeye ako na umakinifu mingi sana. When it comes to church, inapokuwa kuja kanisani, he is not serious. Hayuko na hayuko serious. That was the comparison of that a boss and the should manage. Hiyo ndiyo ilikuwa ni jinsi ambavyo tajiri alilinganisha kati ya waumini na watu wa dunia. And this is what we have seen on this earth. Na hiyo kitu ambacho tumeona hapa duniani. The church is not number one. Kanisa haijakuwa namba moja. We have seen companies that are selling condoms. Tumeona makampuni ya kuuza condom. Companies that are selling heroin. Wale makampuni ya kuuza heroin, they are on top. Wako juu. But where Jesus is being preached, lakini mahali Yesu anahubiriwa, people they are not serious. Watu hawako na makinifu. If someone will buy a land of 1 million, ikiwa mtu atanunua shamba la milioni moja, and then in the church, na kwa kanisa, he is also contributing 100 shillings to buy a table. Yeye pia anachangia 100 kununua meza. We are having a problem. Basi tuko na shida. And that was the teaching of the shield manager. Na haya ndio ni mafundisho ya yule karani mjanja. We should come to sense as believers. Tunafaa tuwe na kilitimamu kama waumini. And be wiser than the world people. Na tuwe na hekima ya juu kuliko watu dunia. If the world people can do that kind of calculation, ikiwa watu dunia wanaweza kuwa na mahesabu kama hayo, and they succeed in that calculation, na wafaulu katika yale mahesabu, how about the believers?
believers. So if we are here, my brothers, we need to examine ourselves and come to sense. Say, we should be wiser than the world people. As my brother still has said, in the spiritual matter, it was about the way Paul was preaching. It doesn't have any profit for you to preach 10 years. Do all the nations. Do everything religious. People, they know that you are a good preacher. Many people, they have come to Christ through your preachings. But at last, you are landing for hell. Is it a benefit? Is it a benefit? No, as I end up with that message from there, I want to warn you, do not behave like a shrewd manager. And say, even the scripture has allowed us. It was another interpretation of that the scriptures. Because someone will hear this message. Someone read this message. Then he will also start and say, if the Bible is allowing it, and whom am I to be against? So if you are at work, I have not told you to go and do that calculation there. And even start listening to my preaching, telling other people. Even our pastor said, if the boss has brought 7 bags of cement, take 2 and sell for your future reference. I have not spoken like that one. I have spoken like this. We should be wiser than the world people. The way boss saw this should manage. And that is the message that the shrewd manager was reflecting to us. Before that one, if you are here, you want to ask a question on that story of a shrewd manager. Now, you can ask a question. Praise God. Amen. Yeah, I have a question on the matter of contributing a certain thing in the church. Niko na swali kuhusu kutoa mchango wote kwa ajili ya kununua kitu kanisani. Because kwa sababu I've seen many servants saying, nimeona watumishi wengi wakisema tunagawana baraka. Ya kwamba we are dividing blessings. Like if ni tatu, kila mtu achange chake 10 ifike 300 mnaenda baraka kwa nyumba. For example, if it is something worth 300, everybody to give out anything he has so that we divide these blessings. No, that I can't afford that thing alone. Na kwa sababu mimi siwezi kumwambia kitu peke yangu. Lakini wanasema tugawane hiyo kitu. But they are saying that we should now share the cost of it. Absolutely, tukigawane hiyo kitu mara mbili mara tatu mimi ninunue peke yangu. And when we divide it into 2 or 3 and I buy it on my own. Then another Sunday. And tena sasa Jumapili inayokuja. Wakiuliza tunanunua kitu fulani. When they ask us to buy another thing. Tuweke kitu kwa meza wenye uko nayo. Ukiona hakuna unaangalia mwenye alitoa last time yake. When they tell us to give us something on the table so that we can buy it, when they see that there is nobody contributing, they start looking at you because you bought yourself. So the other day. Where can I stand? So tutaanzia wapi ama tusimamia wapi? Is 300 shillings as I say. Kwa mfano kitu ni ya shilingi 300 jinsi ambavyo umesema. And they come up with the language. Wanakuja na lugha fulani. Let us share the blessings. Wacha tukaweze kuchukua baraka hizi sisi zote. Let everyone contribute. Wacha kila mtu akaweze kuchangia. For something of 300 shillings. Kwa kitu ya shilingi 300. So the question comes. Swali linakuja. This guy bought a land of 400,000. Huyo mtu alinua shamba ya shilingi 400,000. Who contributed to him? Nani alichangia hiyo shamba? A motorbike of 1 million. Huyo mtu akanua pikipiki ya milioni moja. Without anyone contributing to him. Bila mtu yote kumchangia. Now, 300 shillings. Na sasa shilingi 300. He's telling us. Wanatuwa
kutumambia. Let us share blessing. Wacha sasa tukaweze kuchukua baraka zizi sote. Is this the person speaking the truth? Je, wewe mtu ananena ukweli? Tell us my brother, is the person speaking the truth? Wewe mtu ni mwongo kabisa. Anadanganya. Kwa sababu why? Uwezi niambia kwamba katika kitu cha milioni moja unataka kuchukua baraka wewe peke yako. You cannot tell me something of 1 million you want to take a blessing you alone. Na kitu cha shilingi 300 and something of 300 shillings. Unataka sisi sote tukaweze kuhusika. You want us now to share. Hiyo ni mchezo. There we are joking. Na tena ni biashara kanisani. There is a business in the church. Hiyo ndio kitu naweza sema. Because let me tell you my brother. Wacha nikwambie ndugu yangu. If someone, ikiwa mtu can buy a plot, mtu anaweza nunua shamba of 600,000 Kenya shillings. Ya shilingi gharama ya 1600. And the same person, na huyo huyo mtu comes to the church. Anakuja kanisani. Something of 300 shillings required. Kitu cha shilingi 300 inahitajika. He's coming with 10 of tokoji there. Anakuja shilingi 10 anaweka mali pale. The person is joking. Huyo mtu akana mzaha. 300 shillings, shilingi 300 with 650,000 na shilingi 1600. Where is his heart? Moyo wake uko wapi? Is the heart of this person in the church or in the land? Je, moyo huu mtu uko kanisani ama kwenye ile shamba yake? The Bible is very clear. Biblia iko wazi. Where your heart is, mahali moyo wako upo, is where your treasure is. Ni mahali mali yako iko. If you can take 650 to benefit yourself, ikiwa unachukua shilingi 1650 kwa ajili ya kujifaidisha mwenyewe, and you take 100 shillings Kenya money to come to church, na ulete shilingi 100 kanisani, is your heart in the church? Moyo wako uko kanisani? To make the matter to be light, tuseme tu ukweli, is your heart in the church? Je, moyo wako upo kanisani? I said, nilisema, to build a mosque, kujenga msikiti, one person, mtu mmoja, two or three, wawili ama watatu, they finalize, wanamalizia. You have seen it? Umeona? Someone can build a company. Mtu anaweza jenga kampuni. Look at Kenya Breweries. Hebu angalia kampuni ya Kenya Breweries. Look at Kericho Breweries. Hebu angalia Kericho Breweries. Who is owning? Nani anaimiliki? One family owning one big business. Familia moja inafanya biashara moja mkubwa. Come to the church. Kwenye kanisani. The same people who are owning big businesses is outside. Wale watu ambao wako na biashara kubwa kule nje. When they come to the church, wanapokuja kanisani, they want also to contribute that nonsense. Pia wanataka kuchangia upumbavu na mchezo. Where we have reached? Mahali tumefikia. According to the teachings in this church here. Kulingana na mafundisho hapa kanisani. When you come to this church, unapokuja katika hili kanisa, and God tells you go and bring me this speaker. Na Mungu kuambia kwamba leta hili speaker. God has given you capability to bring that speaker. Mungu tayari amekupatia uwezo ya kununua hiyo speaker. Go and bring it. Nenda ukailete. If there will be a project in the church, ikiwa kutakuweko na mpangilio yote kanisani, and God says, na Mungu aseme, this one is for the whole church. Hii ni kanisa mzima. Also stand there. Pia simame mahali pale. But not the problem with the church. Kizuza changamoto kanisani. Everything contribution. Kila siku ni mchango. Even if you want to buy a packet of milk at the shop. Hata kama unataka kununua packet moja ya maziwa kwa duka. If the visitor comes here today here. Hata saizi mgeni akiingia mahali hapa. I want to prepare tea. Na nataka tutengeneze chai. You will hear someone asking, where is the accountant? Utasikia mtu akiuliza watu msimamizi wa fedha. Give me 50 shillings. Pale shilingi 50. I buy milk for the visitor. Ninunulie mgeni maziwa. In his pocket is having 2000. Na kwa mfuko wake hapo ana shilingi 2000. Is the person serious? Je, huyo mtu yuko serious kweli? I believe we have answered his question. Ninaamini tumejibu swali lake. Is there another person? Je, kuna mwingine? Neno la ushauri. Listen to this one, the church. Sikiza hili kanisa. From today, kuanzia leo, when you come here, unapokuja hapa, God is speaking to you to do something. Mungu anakuendea ufanye jambo. God can tell you go and change the spoon that you have been using here. Mungu anaweza kuambia ubadilishe kijiko ambacho imekuwa kitumika hapa. Go to Kamkunji. Nenda kule Kamkunji. Come with another spoon for us. Tuletee
mijiko mingine. Somebody will come here. Mwingine atakuja hapa. God will tell that person. Mungu atambia huyo mtu. Go and add chairs. Nenda kaongeze viti. Because he's going to bring another more people. Kwa sababu Mungu anaenda kuleta watu wengine. God has spoken to you. Mungu amekunenea. To add chairs. Kuongeza viti. Not the church. Sio kanisa. Because he has given you that power. Kwa sababu amekupatia hiyo nguvu. Go to the company that is selling chairs. Nenda kwenye kampuni ambayo inauza viti. Buy chairs and bring them here. Nunua viti vilete hapa. Don't bring on Sunday. Usilete Jumapili. Tell the pastor to lay hands on chairs. Waambie mchungaji awekelee viti mikono. And if you bring on the weekdays. Na ukileta katikati ya wiki. Do not wait at the testimony time on Sunday. Usingoje masaa ya ushuhuda ya Jumapili. And stand and say. Alafu simama anza kusema. You have seen what God has done. Kama mmeona kile Mungu amefanya. Now I brought chairs on this week. Sasa nimeleta viti wiki hii. God is going to take us another level. Mungu anatupeleka kwenye kiwango kingine. Don't do that stupidity. Usijaribu kufanya upumbavu na ujinga. If God is going to use you. Kiwa Mungu anaenda kukutumia. Do anything in the church. Fanya chochote kanisani. It is between you and God. Ni kati yako na Mungu wako. God cannot tell you. Mungu hawezi kuambia. To bring the speaker. Ulete speaker. Has not given you power to bring it. Ikiwa hajakupatia uwezo wa kuileta. Everything God is telling you to do. Chochote Mungu anakuamrisha ufanye. Already he has given it to you. Tayari ameshakupa tayari. The decision is about you now. Uamuzi uko mkononi mwako. To accept and do it. Ukubali uifanye. Or to refuse. Ama ukatae. Today here. Leo hapa. Many people here. Watu wengi hapa. God has been speaking to them. Mungu amekuwa kinena nao. Go and bring sufurias. Nenda ukalete masufuria. Go and bring water. Nenda ukalete maji. But you say. Lakini unasema. Where is our brother Steve? Wapi ndugu yetu Steve? Because he is the one who has been bringing water. Kwa sababu yeye ndiye amekuwa kileta maji. The way our brother Daniel has said. Jinsi ndugu yetu Daniel amesema. If you bring water here today. Ikiwa umeleta maji hapa leo. And tomorrow. Na kesho. That many people here. Watu hapa, they will not bring water. Hawataleta maji. They will say. Watasema. If there is no water. Ikiwa kuna maji. The one who has been bringing it. Yule ambaye amekuwa kileta. Will bring it. Anafaa kuleta. Is it true? Je, ni ukweli? Is it true? Ni ukweli? Have you seen it in the church? Umeiona kanisani? Yes. Have you seen it in the church? Umeiona kanisani? Our brother has seen it. Ndugu yetu anasema kama umeiona. God can use you. Mungu anaweza kutumia. To buy this pulpit. Kununua hii pulpit. When another project in the church comes, wakati kutakuwa na project nyingine kanisani, you see a pastor, unaona mchungaji, in terms of prayer, katika maombi, calling you, anakuita, brother come, ndugu yangu kuja, God is speaking to you now, Mungu ananena na wewe saizi, you should buy a car for a pastor, unafaa kununulia mchungaji gari, immediately you buy that car, ili moja kwa moja utakaponua ile gari, he will give you three of them, atakupatia aina hiyo gari tatu. You are foolish mind. Wewe na akili ya upumbavu. You go and buy a vehicle for the pastor. Unaenda kununulia mchungaji gari. Waiting for three. Unangoja tatu. Up to now you have not seen them. Hadi wa leo hujawahi kuona hata mguu ya gari. The one God gave you. Yule Mungu alikupatia. Pastor is enjoying. Mhubiri anafurahia. So according to my message now. Kwa hivyo kulingana ujumbe wangu saizi in this church today. Kwa hivyo kanisa leo, we don't want to be all the time talking about contribution. Hatutaki kila mara tuwe tukizungumzia matoleo. If you come here, ikiwa umekuja hapa, God has spoken you to do something. Mungu amekunenea kufanya jambo. It can be something even this bag. Inaweza kuwa hata kama ni hii bag. It has added something in God's kingdom. Imeongeza kitu katika ufalme wa Mungu. Go and buy a bag. Nenda ukanunue tablet. Bring it here. Leta hapa. Anything God is telling you. Chochote ambacho Mungu anakuambia. He has given you capability. Amekupatia uwezo. It is you to do it. You end up ifanye. Don't wait anything in the church. Usingoje kila kitu kanisani. Every time. Kila wakati. Uambiwe tomorrow come for clinic kwamba kesho kuja kwa ajili ya usafi. Sunday we are going to eat. Jumapili tutakula. Now to contribute something. Sasa tuchange kitu. It is very bad. Ni mbaya for someone in the church. Kwa mtu kanisani to call you on Saturday evening. Kukuita ama kukutafuta kwa siku Jumamosi. To tell you. Kwa kuambie we are supposed to eat tomorrow. Tunafaa tukule kesho. But we are lacking tomatoes. Lakini tumekosa nyanya. Can you send us 100 shillings to buy tomatoes? Tutumie shilingi 100 ya nyanya. Is it right? Sio right, hiyo sio haki.
and you are in your house, na wewe kwa nyumba yako, you are doing everything alone, unafanya kila kitu peke yako, which means where people are gathering like this one, inamaanisha mahali watu wanakusanyika kama hivi, things that are supposed to be very much simple, mambo yanafaa yawe rahisi sana, because if you are in your house you are standing alone, kwa sababu ikiwa kwa nyumba yako unasimama peke yako, and here now we are many, na sasa hapa tuko wengi, that's why you see the mosque people, ndio maana unapata wale watu wa msikiti, they are very much serious, wale watu wako na makini, one person can stand like this one, mtu mmoja anasimama hivi, and clears the school fees of all orphans, na amalize karo ya mayatima wote shule, another one will stand like this one, mwingine atasimama hivi, and pay electricity for 2 years, na alipe stima ama umeme kwa miaka miwili, leave this issue when you are praising like this and praising, wachana hili swala la wakati na sifu hapa tunasifu, and then you see the power has gone off, unaona stima imepotea, because you have not paid, sababu hatujalipa, in the company where they are making condoms, kwa kampuni ya kutengeneza condom, where they are making konyagi, maana wanatengeneza kule konyagi, even they have backup of power, hata wako na backup ya umeme, but here in the church, lakini hapo kanisa not a backup, hatuna hata backup, it means that company is serious more than the church, inamaanisha ile kampuni iko serious kuliko kanisa, that's what that boss saw with the shit manager, na hiyo ndio ile kitu tajiri aliona na yule karani mjanja, so from today, kwa hivyo kuanzia leo, I want believers, nataka waamini, to be wiser than the world people, wawe na hekima kuliko wa dunia, and may God bless you, Mungu awabariki.